Majina yangu naitwa Julius Mwiti kutoka Miavene, Tigania West, Sub County. Mimi ni mwakilishi wa Jubilee. Wakati Jubilee iliungana, tuliambiwa na our beloved MP Dr. John Kanyuthia Mutunga tukuja kwenye chama cha Jubilee, na tukakuja na tukapewa kandi ile ya Jubilee kama yangu ndio ilihifadhi Mutunga. Tukaendelea na chama, tukaunga Uhuru Muigai Kenyatta mkono, na akapita mzuri sana, na alipita njuu ya William Samoei Ruto. Kupita wakasema Jubilee ni ya nyumba moja na haina shida. Saa hii tumesikia ati ya kwamba ameanza kupigana na awa daktari Dr. William Samoei Ruto, na ni makosa sana anafanya. Kumaliza hivyo ni vibaya sana. Na sisi tuko na hasira tukiwa Tigania West. Kama watu wa Mount Kenya. Hata Uhuru Muigai Kenyatta anapaswa kuona siku ile ya BBI. Hata mimi nilikuwa hapa kwa BBI. Tulisema kama hakuna kama Ruto, no BBI. Sasa wanasumbua Ruto bure. Kutoa wafuasi wa Ruto. Kutoa wafuasi sio kumaliza, wanamjenga darasa. Alafu mwambie Samuel, na sahi tumtapiga kura ile kama zile zilipigwa Uturuki. Wapi? Zile zilipigwa Uturuki. Ruto lazima apate hiyo kiti. Lazima. Kama hakuna Ruto, no election. No election. Kuna Uhuru ana